inaitwa hustle yangu. Naam. Leo nimetembelea katika mtaa wa Juja ambapo nimekutana na mzee fulani hapa, jamaa fulani hapa anapiga, anacheza muziki kweli kweli. Kama mmoja wapo ya kazi ambazo yeye hupenda kufanya, na ningependa kukujulisha kwake kuanzia asubuhi utakutana naye. Ningependa labda uniambie kuhusu hustle yako kwa siku, wewe ufanyaje kazi mpaka baadaye kuweka chakula mezani na kuweza kulipa rent yako? Ya kazi yangu kama unavyoona hapa ni kupiga kelele takatifu hapa, tunazidi hapo burudani kabisa, yani tunafanya jobs za promotions hapa. Jobs unapata kampuni ya Strong Sound Services, unaipata kwenye YouTube, unaipata pia pale kwenye mtaani, pale kwenye Instagram. Karibuni sana hapa, tuko Juja na tunachapa hustle yetu na madamu hapa. Mimi niko hapa bado napiga kelele, tunafanya promote, tunafanya kila kitu yani ambacho inaleta yani kitu ya kutufaidi si wenyewe kama vijana. Na usikae nyumbani useme unalala hakuna kazi. Unaweza kuja hapa tuna dance kidogo, unapata 100 yako, unapata 200 na kila kitu inakuwa sambamba tena zaidi. Wana Strong Sound Services tunazidi washa moto kwenye YouTube, Instagram na pia FB. Twende kazi. Hustle yangu nini kama inazidi kuwa moto tena kama pasi. Allah. Ukisikia ni burudani tena zaidi. Labda kwa siku Kulingana na talent ama kipaji ambacho umepewa na Mungu, na pia saika ambayo umepewa na Mungu, inakuwa burudani tena zaidi. Juu kitu moja, ukifanya kitu roho safi, ukifanya kitu na passion yani, hauna time ya kusema umechoka. Ukifanya kitu na passion, hauna time ya kusema ati nimechoka, au unaifanya kutoka kwa roho. With my baby here, tunazidi washa moto tena zaidi. Asante sana, inaitwa hustle yangu. Kwa hiyo iko nini? Pro, DJ.